Come over, come over, come over. Wewe kuja haraka haraka. Only 2 million. Niko nazo kwa bag, 2 million. Yeah, yes, of course. No, I told you about the plans. Na sasa kama ukuji kwa meza sasa tutaplan. Come on, stop being an idiot, you manga. Harakisha bwana. Yes, 2 million. In bag. Why? Aliacha bro. Sugote bro. Ndio ndio kina. Dada bro. Sawa. Sawa. Kwani nani ndo mkubwa wenyu hapa? Si ndio unataka kucheza na yeye. Ndio mkubwa wenyu. Ndio kinara wetu ndio. Ndio mkubwa. Ndio kinara. Ndio kiponge. Ndio kibonge. Ndio kinara wetu. Unasemaje? I have money. Niko na pesa. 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 Niko na pesa kushinda baba yangu. 2 million. 2 million. 2 million. 2 million. Nikupepe. 2 million. Ndio mkubwa wenyu. Hebu mwambie kitu. Kwanza leo wewe si mkubwa. Aje sasa. Aje sasa na tuja kuelewa bro. 2 million na kwa mkubwa wenyu saa hii. Hapa hakuna shida. Hakuna shida hapa. Ni sawa, si bora pesa. Hata yeye piga piga magoti chini niambie ndio mkubwa. Hakuna shida lakini sasa si. Piga magoti chini sema mimi ndio the elder. Hebu onyeshe 2 million yako kwanza. Fungua. Fungua do. Unataka tuende hoteli gani sasa? Fungua, msa yuko serious. Serena ni sawa. Si Serena ni sawa. Hata kwa receipt. Si Serena ni sawa. Kwanza pata na hoteli. Kwanza tunakupeleka. Wewe mchunge bwana asifanye pesa bwana. Twende. Twende hapo Serena. Kwani nikiwasho? Serena. Eh, umse leo tunampeleka leo wapi? Serena, Serena. Police city sio. Anajua jukwa mjini ni ukoro. Kwa kile chapo bana. Huyo mkubwa wenu. Tunamvuta kazi leo. Lakini ana mnabeba. Twende, twende. Kwani kwani pesa yako tutafanya hivi tukae atiende boss wetu. Wewe simama ni kwanza. Unyeshe hiyo pesa kwanza. Have money 2 million. Kwani unadhani ni ndio? Ni pass. Kwani unadhani ni pesa? Hapa ndio pesa. Hiyo jamaa. Money. Unyeshe hiyo pesa. Nimekuwa na hadi spa jamaa kuna pesa. 2 million. Sikie bag bwana. Tu msikia bag, sikia bag. Hii bag iko na kitu fungua bag na hiyo ra Africa. Hii bag acha ni. Sio fungue. 2 million. Acha fungue mwenyewe. Fungue. Peleka tu pole pole. Hii kitu ni yetu. Lakini mimi ndio nagagwa. Nikwambia iko kuambia huko kutoka hapa hakuna kitu. Pesa iko kutoka chini ameweka watu. Ah, pengine iko chini. Kuna pesa. Maybe 2 million iko chini. Na hizi vitu kwa nini? Yana ni karau tena. Huyu sasa ni karau. Bure na wewe ni anataka. Hata nikuulize hiyo pack ni yako. Hiyo pack ni yako. Niambie. Hiyo pack ni nini? Unatubeba aje mtuambie? Unatubeba aje? Unatubeba aje? Unatubeba aje?